الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Masahaba radhiyallahu anhum walimetofautiana na sisi kwa jambo ambalo limo ndani ya nyoyo zao likasababisha tofauti ya nje. Vile vile nyoyo za watu zikitofautiana na hali zao pia zitatofautiana. Wao walijipamba na sifa mbili, az-zuhd wal yaqin, na sisi sifa hizo tumezikosa wengi wetu katika Waislamu wa dunia ya leo. Wanadamu wengi wamekosa hizo sifa na Waislamu wanazo kwa uchache, kwa kiwango kidogo tofauti na kiwango cha masahaba radhiyallahu anhu. Na kuna mahusiano baina zuhdi wal yaqin, baina ya kuipa mgongo dunia na kuwa na yaqini juu ya ahadi za Allah na mambo ya ghaib. Yule atakayekuwa na yaqini ya kufufuliwa, yaqini ya janna, yaqini ya jahannam, yaqini ya yaumul ba'thi wan nashr, siku ya watu kufufuliwa na hatimaye wakalipwa, mwenye yaqini hiyo, dunia itadogoka katika moyo wake na ataipa mgongo, kwa sababu ya ile al-yaqinu fi qalbi, yaqini iliyo ndani ya moyo wake. Kwa ukosefu wa yaqini na zuhdi, vitu viwili vikawa vimechukua nafasi katika maisha ya watu wa leo, navyo ni al-bukhlu wal amal, ubakhili wa kutoa mali katika njia za kheri kama vile sadaqat na zakawat na matumizi mema mengineyo ya kunyanyulia Uislamu. Ubakhili ukatawala, kwa sababu atatoa vipi mtu ambaye hana yaqini ya kulipwa? Na sadaqa imeitwa sadaqa kwa sababu inatokana na neno sidq, ukweli. Man saddaqa tasaddaqa, atakayeamini atatoa sadaqa. Na matumaini marefu ya uhai, mtu anahisi kwamba mimi bado nina maisha marefu na miaka mingi mbele, kwa sababu ya kuathiriwa na matumaini ya maisha. Mtu akaona nitoe kwa nini ilhali ya kuwa uhai bado nao wa kufaidika na mali yangu. Kwa hiyo yale mazuri waliyopata masahaba ni mambo yanahusiana az-zuhd wal yaqin, na haya mawili tulionayo wengi wetu leo duniani pia yana mahusiano, al-amal wal bukhl, matumaini ya maisha na ubakhili. Mtu ambaye anahisi bado nipo na nina uhai mrefu mimi, anazuia. Na ndiyo maana tajiri akiona sasa hana mwelekeo wa maisha tena, kashakata tamaa, ima kwa maradhi yake au kwa hali fulani, hapo yuko tayari atoe chote katika mali yake au kingi, kwa sababu anaona sasa ninaelekea katika maisha ambayo sifaidiki tena na mali yangu. Ndiyo riwaya ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma inatuambia, awwalu salahi hadhihi al-umma salahu awwali hadhihi al-ummati bizuhdi wal yaqin. Salahu awwali hadhihi al-umma, kutengenea wale wa mwanzo wa umma huu, bizuhdi wal yaqin, ni kwa sababu ya kuipa mgongo dunia na kwa sababu ya yaqin na iman kamilifu katika nyoyo zao. Wana hakika juu ya akhira, hakika iliyopevuka kamili kabisa. Yaqini hii imewapelekea wawe na zuhudi ya dunia, wakaitoa dunia ndani ya nyoyo zao na wakaitia akhira. Wa halaku akhiriha, riwaya inasema, na kuangamia kwa wale wa mwisho wa umma huu, bilbukhli wal amal, kwa sababu ya ubakhili na matarajio ya uhai, matumaini ya maisha. Masahaba radhiyallahu anhum walilelewa katika mazingira ambayo mmoja wao aliona wakati wote ataondoka. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamshika mabega Abdullah ibn Umar, kisha anamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, huwa katika dunia hii kama ni mgeni tu au mvuka njia. Abir ni mtu ambaye ana mazingira ya muda mfupi tu. Kuvuka njia ni mazingira ya muda mfupi,
halafu tena anakuwa katika hali nyingine, sio ya uvukaji tena. Neno abir ikatengeneza katika lugha ya Kiswahili abiria. Abir mtu anayevuka, na abiria anavuka tu katika safari yake, anatolewa sehemu moja anapelekwa sehemu nyingine. Zamani watu wanavushwa katika vidau kutolewa upande mmoja wa pwani kupelekwa upande mwingine. Kitendo kile cha kuvuka kinaitwa al-ubur, na yule mvukaji mwenyewe anaitwa abir. Abir ikatengeneza neno abiria. Abiria maana yake ni mtu ambaye anavuka tu, ana safari ya muda mfupi. Ni nani anakaa kwenye basi maisha yake yakawa humo? Si inatarajiwa kwamba atatoka sehemu moja kwenda nyingine halafu maisha yaendelee hayo mengine. Kusafiri sio lengo wala sio asl. Asili ya maisha ya mwanadamu sio asafar, bali al-iqama, kuwepo mahala akaishi, ima katika familia yake au katika mazingira yake anayoishi ya kawaida. Lakini kusafiri kunakuwa ni kwa kitambo tu. Kuwa duniani ewe Abdullah ibn Umar kama mgeni au mvuka njia tu, abiru sabil. Kuvuka njia kuna tofauti, au kupita katika njia kuna tofauti na kuwepo mahala ukawepo daima. Kwa hiyo moyo wa mu'min unatakiwa anapoishi duniani ajijue ni abiru sabil na sio muqim. Sio muqim. Hata mwenye janaba atakayekaa msikitini ukimlinganisha na yule anayepita njia tu, hawa tofauti hukumu yao. Huyu mmoja kabaki msikitini makithan muqima, kawepo kwa uwepo hasa wa muda, anapata dhambi. Lakini Al-Qur'an nasema ila abiri sabil, ila anayepita tu katika msikiti kwa dharura fulani, kakifata kitu, pengine kasahau kitu chake, kaja akapita tu mara moja akachukua akaondoka, ana hukumu tofauti. Kwa al-uburu yaftariqu an al-iqama, uwepo wa muda mrefu al-iqama una tofauti na al-ubur. Sahaba walijijua duniani wao abiru sabil. Leo watu wamejitambua duniani kwamba wao ni muqimun, qad istaqarru wa wasalu, washafika, wameshatulia, hawaondoki tena. Tofauti hii ilipopatikana katika nyoyo ikazalisha tofauti ya nje, kwa sababu hali ya ndani inaathiri hali ya nje. Wale walipokuwa na zuhdi na yaqin wakayafanya walioyafanya juu ya akhira yao makubwa sana. Wakati wao waliutumia vizuri, mali zao walizitumia vizuri, walijiandaa vizuri kwa akhira. Na sisi watu wa zama hizi, kwa sababu hatuna kwa kiwango kizuri kamilifu kile walichonacho sahaba, hali ikawa ni tofauti na wao. Na haya ndio yamekuja katika riwaya ya Abdullah ibn Amr katika hiyo hadithi ambayo ni hasanun li ghairihi na imo ndani ya sahihu targhibi wa tarhib, kaipokea Tabarani rahmatullahi alayhi. Salahu awwali hadhihi al-umma, kutengenea kwa wale wa mwanzo wa umma huu bizuhdi wal yaqin, na ni kwa kuipa mgongo dunia na walikuwa na yaqini ya akhira. Wa halaku akhiriha, na kuangamia wali wa mwisho wa umma huu bilbukhli wal amal, ni kwa sababu ya ubakhili na matumaini marefu ya uhai. Kwa mtu anapofanya ubakhili katika jambo ambalo dini imemtaka atoe, au akaona kwamba mimi nipo tu bado na maisha marefu katika dunia, sina haja ya kujipanga juu ya akhira, mawili haya, ubakhili na urefu wa matumaini, haya ni sababu ya maangamizi wal billah. Kama ambavyo kuipa mgongo dunia usiitie moyoni na ukawa una yaqini na hakika juu ya akhira, mawili haya ni sababu ya kutengenea. Sasa muislamu anatakiwa apite mule walimopita sahaba radhiallahu anhum, ili afanane nao katika ule undani ulio ndani ya nyoyo, afanane nao, ajipambe na hizo sifa za azuhudi wal yaqin, ili na hali yake ya nje iwe kama hali ya masahaba, vile walivyotumia viwiliwili vyao, nyakati zao na mali zao,
na huyu mtu wa leo naye atumie kama walivyotumia sahaba radhiallahu anhu. Ilichoka miili yao katika ibada, ilifilisika mifuko yao katika utoaji. Abu Bakar Siddiq katoa chote kwa ajili ya jeshi ya Tabuk. Umar alitoa nusu ya mali yake. Uthman alitoa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma darra Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitachomdhuru tena Uthman atachokifanya baada ya leo hakitamdhuru tena, maana kashabashiriwa janna, wala hakuna mabadiliko ya maisha yake ya akhira. Yeye ndo kashahukumiwa janna tu, si mtu wa jahannam. Hakuna dhambi tuyomdhuru. Na wale watu walipobashiriwa wakalindwa na maasi ya kusababisha igeuke bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe sasa si bishara inayofanya kazi tena. Bishara ya Mtume ikija na akaahidi, huwa mambo yanaenda vile vile, na ndio maana walihifadhiwa waliobashiriwa janna. Kama ambavyo Abu Lahab ambaye kabashiriwa jahannam hakusilimu wala hakutokea kubadilika, wala moyo haukurudi nyuma, kasonga mbele na kufuru yake, na kwa sababu alipewa tayari taarifa ya kwamba yeye ni mtu wa jahannam, yeye na mkewe tokea wapo duniani. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Hizi sifat zinatakiwa zichukuliwe katika dunia, zichumwe, tuzitie katika maisha yetu ili tufanikiwe katika akhira yetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.